Uwindaji haramu wa vifaru umepungua kwa kiasi kikubwa kwenye hifadhi ya wanyamapori ya Sera iliyoko katika kaunti ya Samburu baada ya kundi la wanawake kuanzisha mradi wa kuhifadhi aina hiyo ya vifaru adimu kwenye eneo hilo. Afisa mkuu wa walinzi wa shirika la huduma za wanyamapori eneo la Samburu, Daniel Kirui, alisema mradi huo umeimarika kwa asilimia kubwa huku idadi ya vifaru weusi ikiongezeka kutoka vifaru 10 mwaka 2015 hadi vifaru 22 kwa sasa. Pia mradi huo umetoa nafasi za ajira. Ile changamoto kubwa ambaye tunazo kwa sasa ni mambo ya hii mambo ya ubadilikaji wa tabia nchi ama climatic change. Haiwezi affect jamii peke yake ama binadamu peke yake, na affect also wanyama pori. Sisi kukaa kama community tukaona muhimu ya kwamba ni afadhali tulete hawa wanyama ambaye ni black rhinos kwetu nyumbani, kwa sababu walikuwa wanyama wetu hapa awali. Angalia, sisi ni jamii pekee Kenya mzima ama ukilinganisha Afrika mzima ambaye tunaweka wanyama. Tukifika kwa photo points tunatafuta nyayo, tukipata nyayo tunawavuta, lakini kuvuta unaenda kwa mwendo pole pole ukisikiza. Tukitumia nini, tunatumia nyaya zao, alafu na nini, tunatumia pia mchanga kuona venye direction venye naenda.